Na hapa studioni nitaweza kuzungumza na David Kimosop, mkurugenzi mkuu wa shirika la maendeleo la Kerio Vale, kuhusu usalama na maendeleo katika sehemu hiyo. Lakini kwanza twende kwa Hassan Mugambi akiwa huko Baringo. Naam, shukran sana Swale. Niko katika kaunti ya Baringo kama ulivyosema, na haswa katika mji wa Luruk. Mpenzi mtazamaji, kama unavyoona ni mji ambao umesalia mahame kwa kiwango kikubwa, manake hali ya usalama imesalia kuwa tete katika eneo hili katika siku za hivi majuzi, pale ambapo watu wasiojulikana, wahalifu wale ambao wanaishi misituni, wamekuwa wakiangamiza zao ambao wako katika maeneo kama haya kwa nia ya wizi wa mifugo vile vile kabisa, na nia nyinginezo ambazo bado hazijatambulika hadi kufikia sasa. Operesheni kali ya majeshi sawia na maafisa wa polisi na vile vile kabisa maafisa wa polisi wa utawala wa RDU, kama unavyoona nyuma yangu pale kuna lori moja la maafisa wa polisi wa RDU ambao wanashika doria katika mji huu, licha ya kuwa imesalia mahame, wanahakikisha kwamba mambo yote yako sambamba katika eneo hili. Vile vile kabisa baadhi ya wananchi, kuna baadhi tu ya wananchi ambao wamesalia katika maeneo haya wakiendeleza, wakifungua duka japo hakuna watu ambao wanatembea katika maeneo haya, waone iwapo watapata angalau wateja katika eneo hili. Vile vile kabisa operesheni hiyo ambayo vile vile inahusisha wanajeshi sasa inahusisha swala zima la ujasusi, pale ambapo wanatafuta habari ya walipo wale ambao wahalifu ambao wanasakwa kwanza kabla ya kuingia maeneo kama hayo na kuanza mashambulizi. Swale, asante sana Hassan Mugambi kutoka upande wa Baringo. Sasa hapa studioni tutazungumza na bwana David Kimosop. Ni kwamba halmashauri ya kuendeleza bonde la Kerio ni mojawapo ya mashirika yaliyoundwa ili kushughulikia miradi ya maendeleo katika eneo hilo, lakini kutokana na hali ya kukosekana usalama katika eneo la Baringo, miradi kadhaa huenda ikazorota. Ili kupata kujua hali halisi ilivyo studioni, ni naye David Kimosop, mkurugenzi mkuu wa shirika hilo Kerio Valley Development Authority KVDA. David, tueleze ni vipi hali ya usalama inavyoweza kutatiza mipango yenu ya maendeleo. Asante Swale Mdoe. Kule eneo la Kerio Vale, kati ya Baringo, Elgeyo Marakwet, Samburu na Turkana, ni eneo mzuri sana kwa hali ya kimaendeleo, lakini kwa uchumi liwachwa nyuma kwa miaka mingi zaidi. Na hivi juzi tumekuwa na tatizo kubwa ya wachambazi kusumbua wananchi wakitumia sababu ya cattle rustling, na saa zingine wamekuwa wachambazi wanangoja watu barabarani, na ni kitu ilienea kwa muda mrefu sana. Kama unakumbuka miaka karibu 15 iliyopita, maeneo ya Marakwet ingine ilikuwa kiitwa Kosovo kwa sababu ya ile vita ilikuwa imeendelea. Lakini miaka 15 hiyo uchambazi iliisha kwa muda, lakini hivi juzi about a year ago ikaanza tena banda wa Turkana na Pokot, Samburu na Pokot, Baringo ile ilikuwa mbaya, mahali ya Harabal na watu wa Pokot pia, na juzi juzi tu Marakwet, Kerio Valley, that's Marakwet West na Marakwet East pia ilikuwa na shida ya uchambazi katika eneo la Kerio Valley. Kwa hiyo ni kusema kwamba hakuna maendeleo yoyote ambayo yameweza kufanyika kutokana na hali ilivyo sasa. Iliporejea hii utatizo ya uchambazi, ile programs mingi ya Kerio Valley na pia ya Red Cross ilitatizwa kwa sababu maneno ya ukulima ilisimama, maneno ya maendeleo mengine kama kunyunyishia shamba maji, maendeleo ya masoko ilisimamishwa kwa sababu ya insecurity. Hata mashule zilianza kuwa na shida, watoto hawakuwa wakienda shule, na even trade, wale watu wanatoka Nairobi kwenda kununua maembe Kerio Valley
au ngeweza kwa sababu barabara haikuwa ikipitika. Lakini sasa serikali imechukua hatua ya kufikana na hii wachambazi ili maneno ya amani irudi katika eneo la Kerio Valley, na tunaomba Mungu watu wafikirie vizuri, kwa sababu hakuna mwananchi anaweza ishi kwa kutatiza wananchi wengine. Na bali na matatizo hayo ya kukosekana kwa usalama, mnawezaje kuendelea na mipango yenu ya maendeleo katika sehemu hii? Kama tutakuwa na usalama, maendeleo itatatizwa na tutaweza kuendelea kufanya development. Na unajua hii eneo Swale ina rasilimali mingi. Iko minerals, iko oil, iko very rich irrigation farms which can actually inaweza leta development kubwa kwa inji. Hata huko eneo la Turkwel tunatarajia kufanya shamba kubwa that 5,000 hectares ya kupanda miwa, na tuwe na factory ya kusaidia hii inji kwa self-sufficient kwa maneno ya sukari. Lakini hiyo itafanyika tu tukiwa na amani katika eneo la Kerio Valley. Na ni miradi gani ambayo mmeweza kutekeleza katika eneo ambalo unasimamia la Kerio Valley? Tuna miradi ile inaendelea na tuna singine tumepanga. Miradi ile imekuwa imefaulu sana ni ile ya Wayway Irrigation Project. Ile ilisindiliwa na President mwaka jana November, na hiyo ina ekari 800 ile tunatumia na wananchi kupanda mahindi, kupanda seed ya mahindi na ya sorghum, na tumeongeza ili ekari na ingine 800 ili kwa miaka moja sijazo itakuwa na ekari 1,500, na hiyo itatoa karibu 1,500 tan ya cereals kila mwaka, na kwa kifedha itakuwa karibu milioni 200. Na hiyo eneo ya Sigor Wayway nimekuwa hata huko jana, imeenea zaidi na watu wameendelea, wameachana na maneno ya upukaji na maneno ya pastoralism. Na ukiona saisi it's like a oasis in a desert, na wale watu wote kutoka eneo wa Tiatej, eneo la chokula, yoni baka ya Turkana na West Pokot, saisi wameleta ng'ombe kwa sababu ile eneo ina nyasi na ina ile maize, wakati mahindi ime kwa harvested, ile mapaki ndio inatumiwa sasa kulisha ng'ombe. Na tungekuwa na miradi kama 4-5 kama hizi katika eneo la Kerio Valley, itarudisha nyuma it will solve a part of the problem that we have today. Na tumefanya pia miradi huko Elgeyo Marakwet, Aror, Tot, na miradi huko Turkana, Loyabat na Napu, ili tuweze kuona kwamba eneo la Kerio Valley inapata maji ya ng'ombe na maji ya watu kukunywa, na pia chakula, watu wapate chakula na ng'ombe pia wapate nyasi ya kula. David, tutaendelea na mazungumzo yetu hapo baadaye, lakini kwanza sasa tupate fursa kidogo ya kupumzika kabla ya kuendelea na taarifa zaidi za Citizen Extra. Asante.